Hii studio tukiwa na Nick hapa na Odhiambo watu weusi tu sura mbaya mbaya. Studio inakuwa shida sana. Wewe ndio light skin. Ndio light skin huko bana. Unakatiana na light skin. Kamba, would you like something to eat? I would love something. Producer Alex Madenge, please call Panari. Kuna ule mama uza njugu pale inje. Mbia kuja na boda boda haraka. You have a brand new song, Mwaminifu. Yes, I do. What is Mwaminifu all about? Mwaminifu is about the faithfulness of God. Okay. And it's a song that was meant to remind me, because sometimes we forget. You know, we have issues and we're constantly telling God to come through for us. And then we forget that He's done so much for us already. He's blessed us so much. Mimi nimebarikiwa sana, you know, even in my career. So this song, even as I break the silence, the musical silence, because I have been quiet, yes, is meant to remind me and to remind people of the faithfulness of God. All right. Yeah. Na kwa nini ulikuwa umenyamaza muda mrefu hivi? There's a song that you played before, Bado Nasimama, called Tutaona Na Tena. Ndio. I put that song out after I lost my dad. Yes. When I lost my dad, I felt like there was a blackout in my life. All right. A creative blackout, a social blackout. Just, I was going on autopilot for about the last 3 years, I feel. All right. So now I feel that I'm a place where my heart is healed. All right. And I'm able to put out music from that place that I usually do, which is a very honest place. All right. So yeah, now I'm breaking the silence. All right. Yeah. Ukamwanza fanya mtu aokoke. Unataka kokoka ni? Saa hii. Aya, nitakuombea. Nitakuombea utaokoka. Saa hii. Nitafurahi sana ukiokoka. Nitafurahi sana. Wewe ndio uliokoka? Uliokoka? Kabla kambua afike studio, si ndio? Aya. 2020-2001. Oh wow, that's a while, Alex. Are we allowed to lie on air? Are we allowed to lie on air? I'm serious. You're safe? I'm serious. Oh. 2001, tarehe 19. Saa 9:55. Yeah. April. On Tuesday. Wow. Do you want to believe that story? Wana kama ni Tuesday. Are they? Just confirm. Date. Aya, sasa anza your story again. Uliokoka lini? Tunatoka na kambua. Video. You can't even remember the details from 1 minute ago. Mwaminifu video. Mefanya wapi? Masai Mara? Kwa sababu kuna wanyama kule katika background na wewe una shoot video na kuna wildlife actually. Yes, it was. Kuna wanyama porini pale. Ilikuwa Hell's Gate, Naivasha. Oh, Naivasha. It's a beautiful place, man. It's beautiful. Very beautiful. Nimeangalia video mara mingi sana. Nimeangalia video on silent mode, nisikie ngoma, nione tu place nzuri, kisha nikaangalia pia na audio nisikie ngoma pia. Yes. Actually, we have, you know, there was a guy he's a tour guide. He was saying he's taken tourists to Hell's Gate for about the last 6 years, and he's never seen it look like that. So I think it's perspective, and I'm glad that Jay Blessing captured it so well. Ilikuwa nzuri sana. Asante na shukuru. Ilikuwa nzuri sana. Ulikuwa uogopi wale ama ulikuwa nyama gani wale? Mimi, can I tell you what animals I'm afraid of? Cats only. Oh. Only. Alafu kuna ride bicycle. Nika ride bicycle. Kuna video yangu hii song ya Bado Nasimama. Tulikuwa tumeshoot kitambo. Tulikuwa tumeshoot, I was riding a bicycle. All right. That video never saw the light of day. Yani things just went badly. Okay. So I ended up shooting it again with Ogopa. Sasa tukafanya take 2 na Jay Blessing. Yes. And I got to ride the bicycle that I wanted to ride in Bado Nasimama, which was fun. Nice. Najua nika nasubiri ile siku utakuwa una swim. Lakini kuswim nayo I'll provide my swimming pool at home. You don't even have to have a song. You don't even have to have a song. I'll do the videography. I'll pass on that offer. You can use it in another video. So Kambua is back. Yes. With a bang. Yes. Umerudi. Nimerudi kabisa. Out at work tena 3 years. Hapana. Sasa ni nayo. Asante sana. Yeah. Wewe unajulikana kama Mwaminifu, unaweza kumfollow katika Twitter msikilizaji @Kambua. Simple and straight to the point. It's very fun with a blue tick. Mwambia blue tick, tunaweza kuambia wageni bwana. Verified with a blue tick. Yeah. Una follow pale pia katika Instagram @Kambua. Kambua Muziki. On Instagram, yeah. And on Facebook it's just Kambua, yeah? Just Kambua, yes. Yeah, okay. Yeah. Tutakuwa tunaisikiliza kwa mara ya kwanza wimbo mpya kabisa. Yay.
Raito mwaminifu ndani ya Radio Maisha 102.7 today launch officially. Kama ni moto unasema. Kama kambua amekaa miaka mitatu akarudi akatupa mbao pia unasema. Be kind. Usione haya. Hii ni Maisha Kosa Friday. Hapa tubembeleze punda kwa mtera mko. Kama hiko hiko. Hapo sawa. Kama haiko? Haiko. Haya. 17 na dakika baada ya saa 2 asubuhi. Tuta kupatia fursa ya kusema naye katika Twitter hashtag ni Maisha Kosa Friday, hashtag mwaminifu. This is actually my favorite song yako. Hii bado nasimama. Hii bado nasimama. Lakini pia ile song ulimwimbia Mboyo pia. Ah, yeah. Iliweza. Asante. That was a good song. Thank you. That was a very good song. Thank you. Unajua watu wengi pia mtu anasema unajua hii nilimwimbia mazee, ile nilimwimbia sijui my husband, sijui my daughter, my... Lakini ukisikia ngoma unasema okay, sawa. Unataka kuuliza kwani you didn't like your mom? I loved my dad. I loved him with everything. He was my world. Tutaonana tena is a very beautiful song. Thank you. Niko shake with scale. Yeah. Shake scale. Oh, scale gospel kumbe. Za Kambua. And other beautiful artists. And other beautiful artists.